maji. Tunatoa hiyo maji. Tunatoa hiyo maji. Baada ya kutoa maji unachanganya na hii sala. Alafu kipea ngombe yako unapata maziwa inaendelea kufanya nini? Kuongezeka. Hapo tunatafuta nini? Maziwa. Ni kweli? Kwa hivyo mjaribu kupata kwa kuna hii na kuna hii hata nimeona imewekwa hapa. Inaitwa Sesbania. Sesbania. Unaona hata hii inasaidia sana ni kama tu ni inasaidia sana ni iko na protein. Inasaidia sana. Kwa hivyo kwa mashamba yenu mpate kama ile vile nimeona ile iko pale na maziwa itaendelea tukufanya nini? Kuongezeka. Asante sana. Asante kwa mwalimu. Mwalimu. Hii tena ngimine ni pale inaongeza nitrogen kwa shamba. Kwa shamba. Eh, hii pe ngumu nyatari mbarengu. Kuhure unda gindo angu ne kwala ngunya. So amine ngayo no me kwala ngunya ndangu. Na unachukua tu na unaweka chini. Ibagi rutini ngwe ngitio anyamebe inamea. Kwa chini tu. Kiweka tu kwa chini hivi inamea. Sini sasa hapo. Sana. Asante kwa darasa mzuri. Asante sana. Asante sana. Haya.